Thank you.
na tumekuja maandamano kama Gen Z tukiungana pamoja na Wakenya wengine juu tumeumia, tumekuja kujiunga na maandamano na ni sisi tumeanza hii maandamano tukisaidiwa na wananchi wa Kenya juu tumekosa mfadhili wa barabara, tukajitokeza juu tumechoka, tunaumia, na sisi ni wakulima na sisi ndio tunalea na serikali hawatusaidii. Tukasema tuanze maandamano, na kama amski hii maandamano tunaanza leo na kuendelea mbele. Gen Z tumeona vile mmefanya Nairobi, vile mmefanya Mombasa, Nakuru, hata hapa Narok. That we have come here in large numbers to make sure that this road has been constructed. County government, national government are not working with us. They say perpetrators are only coming here to collect revenue, but they are not doing any job. We are making sure that we are fighting for the third liberation. Hii Kenya tumechoka na punda imechoka. We are very tired and we want to send this warning. I want to be very categorical that the county government of Narok, the national government of Kenya is not working with us completely. We are on toes and we are fighting for this government. Yule mtu ambaye hataweza kuungana na sisi, we are coming for you and we are making sure that na tunahakikisha kwamba hii serikali imeenda nyumbani yote. Barabara kutoka Topoti mpaka boundary ya Nakuru ni kilomita 4. Nataka nichukue nafasi kilomita 8 kutoka boundary ya Nakuru na Narok kuelekea Mshwalami. Mheshimiwa Kadhambi ametengeneza barabara ya Mshwalami hadi boundary ya barabara ya Narok na Nakuru ambayo ni kilomita 8, ikabakia kilomita 4 mpaka Topoti Center ambayo Narok County imeshinda kutengeneza. Entire Narok County government pamoja na national government ya kwamba tuko na says ama barrier ambayo iko pale Lepolos. Gari moja huwa wanakata risiti ya shilingi 1500 na hapa Topoti huwa tunaingisha gari 50. Ukipiga hiyo hesabu tu wanachukuanga shilingi 1250 kila siku. Tumewapea mkataba wa siku 21. Kama barabara ya Topoti Lepolos haitatengenezwa, hiyo barrier tuonane tarehe 20. Miaka tatu sasa hivi, miaka tatu inaelekea, na hata transformer ikiwekwa inakaa mwezi moja ama wiki mbili, wiki hata inakaa hata usiku, asubuhi imeharibika. Alafu tunakaa bila sima, kazi haziendelei, kinyozi imesimama, saluni imesimama, na hakuna generator inaweza amsha blow dry. Na hata tukifanya na generator, tumechoka kununua hadi mafuta. Hatuna hiyo nguvu ya kutumia, generator. Sisi wa mama, ukiwa mjamzito, ile siku uko karibu kujifungua, unaweza jifungulia kwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu njia iko mbaya, kitambo ufike Matani tu ya mtoto ametoka. Tuna lose mtoto na tuna lose mama. Na huku Topoti ndio chakula yote inatoka. Kitambo utoe chakula kwa shamba, hiyo barabara imekula pesa. Kwa sababu siku hizi tunatumia punda kutoa chakula kwa barabara. Kwa hivyo msipotekeleza vile tunasema.